Umekosa subira ewe binadamu, wajiuliza mbona sala zako hazifaulu. Mbona Bwana hajatimiza nadhiri zake? Unapaswa kujua arabuka, ana wakati wake na ukifika hutenda, kwani wakati wake ubora zaidi. Umekosa subira ewe binadamu, wajiuliza mbona sala zako hazifaulu. Mbona Bwana hajatimiza nadhiri zake? Unapaswa kujua arabuka, ana wakati wake na ukifika hutenda, kwani wakati wake ubora zaidi. Ndiyo maana tunapaswa kuswali kwa imani Yesu Kristo, kwani sikitambo atashuka na mtu na atashuka shahoja matu ingie. Njia za dhahabu tutembe, nishangwe tele tusubiri, muda si muda atarejea Bwana wetu Yesu. Ndiyo maana tunapaswa kuswali kwa imani Yesu Kristo, kwani sikitambo atashuka na mtu na atashuka shahoja matu ingie. Njia za dhahabu tutembe, nishangwe tele tusubiri, muda si muda atarejea Bwana wetu Yesu. Ni walikosa subira, hawakujua Mungu ni mwaminifu, akiahidi chochote na kweli na atatenda. Tusiwe kama wale watakao Mungu atende kwa wakati wao. Mungu akikupa ahadi atatimiza japo kuchelewa. Sara Aruni walikosa subira, hawakujua Mungu ni mwaminifu, akiahidi chochote na kweli na atatenda. Tusiwe kama wale watakao Mungu atende kwa wakati wao. Mungu akikupa ahadi atatimiza japo kuchelewa. Ndiyo maana tunapaswa kuswali kwa imani Yesu Kristo, kwani sikitambo atashuka na mtu na atashuka shahoja matu ingie. Njia za dhahabu tutembe, nishangwe tele tusubiri, muda si muda atarejea Bwana wetu Yesu. Ndiyo maana tunapaswa kuswali kwa imani Yesu Kristo, kwani sikitambo atashuka na mtu na atashuka shahoja matu ingie. Njia za dhahabu tutembe, nishangwe tele tusubiri, muda si muda atarejea Bwana wetu Yesu. Ndiyo maana tunapaswa kuswali kwa imani Yesu Kristo, kwani sikitambo atashuka na mtu na atashuka shahoja matu ingie. Njia za dhahabu tutembe, nishangwe tele tusubiri, muda si muda atarejea.